Kinuthia rutete mukana rututhwa imwena wa mungethaniro kuga no guthina mbere na mirurungano ya kuhinyiriria guteanirirwo kwa kamite ithurano na mihaka IEBC tuthaigalira code kwa bikamiri na Jubilee jawabuge kuringa ihiga atuwezi nyamaza after toiling for 13 years kitu kama hitu yone kwa TV being banned by lazy person and just come and put it on fire. We can never allow. Gavana Kinuthia Mbugua aheanite horo ya kiali ari mwena wa Naivasha hindi igongona ria kuhingura mukawa umwe mwena ucio haria aikite ihoya riri kuri Kalonzo Musyoka. You know, Mheshimiwa Stephen, Kalonzo is in the wrong camp. He is in the wrong camp. He is in the wrong camp. And this Kalonzo, you know, is a respectable person. Respectable person. And I think he should just swallow his pride. And just the way he has done to join, to say he will join Uhuru Kenyatta in the trip. That's what he should do. Akira igogo na nere umubuge wa Naivasha, akinyiri kugate, Jubili degwete kila meole ya jawa buge, kuna ugo ni kugatifa ya adhirire. Tumesema kama kuna mjadara itafanyika inchi, tutaifuata venye katiba yetu imesema. Na wachungaji watatuunga mkono, kama kuna mjadara inafanywa kanisani, haiwezi fanywa nje ya Biblia. Mwana wa mungethaniro ukoretwo ugitabania mirurungano o mwambirio kuhinyiriria guteanirirwo kwa kamite ithurano na mihaka IEBC. Girifo Inooro TV jitagwo Simon Macharia wa Wagui.